akili zile za darasani sio akili. Walimu wafundisheni wanafunzi, wakumbusheni hilo. Za darasani ni kumbukumbu. Uwezi kumwambia aliyefeli eti hana akili. Hapana. Ila hakumbuki yale ambayo anafundishwa na walimu. Hayana uhusiano na akili. Mbona anakuja darasani amevaa nguo? Nini kilimwambia vae? Habari ya leo, mbona ukienda kwenye kiunga chake kina maua mazuri na amekifagia vizuri, amekipamba? Hilo tu halimtoshi kuonekana anazo akili. Wapendwa, tufike mahala tusizalilishane. Kisa tu nimefeli mtihani wako wa hesabu, uniambie sina akili? Habari ya leo. Akili, safi kabisa. Akili kila mmoja anazo. Sasa umeulizwa kwenye mtihani, Zwangendaba alikufa mwaka gani? Na umesahau. Je, hilo linafanya wewe uonekane huna akili? Kichwa cha Mkwawa. Unajua mtihani yenyewe. Unajua mnyewe mnaotunga mtihani Mungu anawaona. Kichwa cha Mkwawa kimeletwa mwaka gani? Nimesahau. Hata wachungaji yumkini hapa na wao wamesahau. Je, hawana akili? Kwa sababu wamesahau kichwa cha Mkwawa kutoka kwa Wajerumani kililetwa mwaka gani? Vita vya Maji Maji. Umemsahau Kinjeketile Ngware? Eti huna akili? Si dharau hizi? Hizo ni dharau. Nayo ni matusi. Ni akili ninazo, ila nimesahau habari ya nani Kinjeketile Ngware. Kusahau hata na hivyo, wanafunzi niwaambie, kawaambieni wengine ambao wanakimbia kipindi hiki. Ndaka niwaambie wote ambao watahudhuria makambi haya watafaulu, sema amina. Nasema hivi, yeyote atakayehudhuria makambi haya umefaulu, sema amina. Labda kufeli uchague wewe, ila kwenye umeshafaulu. Haleluya. Nataka nikwambie kwamba kuwepo kwako kwenye kambi hii umefaulu. Sasa kwa nini usifaulu? Na kama mchungaji wa mtaa hapa